Unatupatia nini? Yo, kutu ni sumu kwa mtu. Mtu ni adui ya kutu. Na timutu ndio dozi ya kutu. Hey, yoza. Pala, pala. 5, 6, 4, 6, ugoro. Yo, hini viruga, yo. Hey, toka wewe. Yo. Nime switch kwa leni ya kukatinga. Dream come true, street motivation. Yo, kigeli thateko. 5, 6, 4, 6, ungwaro. Yo, hini virunga. Yo, nime switch kwa leni ya kukapunga. Dream come true, street motivation. Nikumanuva kafish chini ya wabano. Na wadezi kwa rap niko baslamor. Nimechafuka, kam nikufunza kusurvive bila wera kwa hizi streets. Tuko idol, letu fala potu kuchangamkie. Tatuko sura, melama kukufuru. Hini maji safi, tuliwezi rukia. Hatiangu mezuru kwa na still spiritually. Rap ndani ya damu, hao marapu wana ni donation. Kioke ndio chachu na believe, yo. Ikifika wera, kuna were na shtua. Mamblela wanangoja kujisikia, najisikia nikijisikiza. Ukirauka ni morning glory, ukirauka ni lose yaka. Mpona ficha sura, kwani una mtapesa zionekani ama mnalipa na mpesa. Deli ni dingolo, ndio ni kiche view. Crown ni mepick shape ya audience, 2012. I might be slow, but right in front of you. Switch kwa leni ya kukatinga. Dream come true, street motivation. Uza, Westlando. 5, 6, 4, 6, hini virunga. Wacha watafute YouTube. Yo, bana. Kinkeli Thanteko, so doba iko YouTube, sindio? Kinkeli Thanteko, sindio? Sani mbigi ya kwa featured up iko, utamtua tu mkisikiza doba, sindio? Manze, fikeni mneti, Kinkeli Thanteko, kila mlesi ya nisulia. Nini ili kumotivate kuandika iso? Azin, so long na cheki, nimekuwa street, azin, nikimba ngoma za street, na cheki.